Habari mpenzi mtazamaji wa Sky 5 Online TV, na leo kwa mara nyingine tena unakutana katika channel yako pendwa. Na kama leo ndio mara kwa kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hili wa kwanza kupata kile kinachopostiwa kutoka katika channel hii. Na kama ilivyoada katika mfululizo wetu wa kero, leo tunakuletea kero moja inayohusu kuazima kitu cha mtu alafu kurudisha inakuwa mbinde. Hii hapa imekuwa ni kero kubwa sana ambayo leo tumeona tuisogeze kwenu. Yaani mtu unaenda kwa mtu vizuri unamwazima kitu, bwana naazima kitu chako hichi, lakini ukishakichukua ukishatumia kurudisha mpaka aje kukutafuta, hiyo ni kero kubwa. Vile ulivyokuwa mwanzo na shida na nidhamu kubwa ukaenda kwa mtu kumwazima kitu, ukimaliza shida yako kamrudishie kitu chake. Unaenda unazima vizuri kurudisha mpaka kutafuta ndio ni zamu gani. Wakati umeenda wakati huo una shida umeweka mikono nyuma, oh bwana nisaidie nisaidie, na ungenyimwa ungeanza kuleta lawama. Kwa hiyo unachukua unatumia alafu tena mpaka aje kukutafuta. Yaani maana sasa shida yako ishaisha, ushageuka bosi. Yaani yule ambaye umemwazima yeye ndio aje kukutafuta sasa aje kuchukua kitu chake. Akisema kunyime utaanza oh sijui ana roho mbaya. Na hiyo hapo unajitengenezea mara mbili, ukishamfanyia hivyo siku nyingine ukienda anaweza akakunyima. Sasa akikunyima utalalamika wakati wewe mwenyewe ndio umefanya masuala ya ajabu. Acheni mambo ya ajabu, heshimu kitu cha mtu. Umeomba kitu cha mtu, umeshakitumia, rudisha kwa mwenyewe, sio mpaka tuanze kutafutana. Hiyo ni kero kubwa. Mimi mwenyewe nimekuazima wewe, ina maana na shida sijakupa nimekuazima, ina maana tumia, ukimaliza rudisha kitu changu. Kwao ni hivyo tu. Na kama leo ndo mara kwa kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata kile kilichopostiwa kutoka katika channel hii.